Lakini tukielekea visiwani Zanzibar, ambapo kwa mara ya kwanza imeripotiwa waziwazi kwamba makamu wa kwanza wa rais wa visiwa hivyo Maalim Seif ameambukizwa virusi vya korona na amelazwa hospitalini. Tangazo kuhusu hilo limetolewa jana na chama chake ACT Wazalendo. Nimezungumza na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, na kwanza nimetaka kujua hali ya Maalim Seif ikoje. Kwanza, taarifa ambazo tumetoa jana kupitia vyombo vya habari kujuza umma kuhusu hali ya afya ya mwenyekiti wa chama chetu ndugu Maalim Seif Sharif Hamad ni sahihi. Maalim Seif Sharif Hamad amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona, na tangu siku ya Ijumaa, siku ya nne sasa, amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar ili kumwezesha kuwa katika uangalizi wa karibu na madaktari, na hali yake inaendelea vizuri. Haya ni kwa mjibu wa taarifa yake binafsi au kwa mjibu wa madaktari waliochukua vipimo vyake? Kwanza ifahamike kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ni mwenyekiti wa chama chetu, kwa hiyo sisi tunazungumza naye kwa sababu yupo katika hali nzuri tu ya kuweza kuzungumza, na yote anayotueleza yanaendana na ripoti za madaktari ambazo wanampatia. Si utaratibu kwamba sisi sasa ndio tuzungumze na madaktari. Naam. Maalim Seif ni makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Je, serikali imetoa tamko au taarifa rasmi kuhusiana na kuugua kwake? Mpaka sasa hatujaona taarifa rasmi kwa umma inayotoka serikalini. Lakini sisi kama chama tumetoa taarifa kwa sababu Maalim ni mwenyekiti wetu. Kwa hiyo inapotokea mwenyekiti wa chama anakwenda hospitali, akarazwa hospitali ya umma, ni jambo ambalo linaweza kuleta mkanganyiko na taharuki kama hakutokuwa na taarifa sahihi. Kuhusiana na Shirika la Afya Duniani ni kwamba mtu anapoambukizwa tahadhari zinachukuliwa. Je, unafahamu tahadhari zote ambazo zimechukuliwa katika ofisi ya Maalim Seif kuepusha maambukizi zaidi? Naweza kuzungumza kwa upande wa chama, tahadhari kadhaa zimechukuliwa kwa maelekezo ya Maalim Seif Sharif Hamad mwenyewe, kwamba ni muhimu watu wote walionaye karibu wajiweke katika karantini kama ambavyo wataalamu wa afya wanatuhimiza mara zote. Bila shaka Maalim Seif ndiye sasa kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu serikalini Tanzania ambaye maambukizi dhidi yake yanatolewa waziwazi japo kupitia chama chake, kinyume na msimamo wa serikali ya Tanzania kwamba hakuna korona nchini humo. Inamaanisha nini kuhusu maambukizi ambayo labda hayaripotiwi kwa sababu ya sera ya serikali? Hii ina maana korona ipo na serikali itafakari upya msimamo wake wa kuendelea kushikilia kamba kwamba korona ipo Tanzania. Unahisi kwamba hiyo sera ya serikali ndiyo imekandamiza uhuru hivi kwamba hata makamu wa kwanza wa rais asiweze kujitokeza moja kwa moja yeye mwenyewe akakiri kwamba nami nimeambukizwa virusi vya korona? Maalim, sisi kama chama tumesema na Maalim amesema kupitia mtandao wa Twitter, baadaye amezungumza kuhusu hali ya afya yake. Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, niseme tu kwamba juhudi zetu za kutafuta tamko au taarifa ya serikali bado hazijafua dafu. Kumeibuka matukio ya watu kuuawa na watu wasiojulikana na kuleta hofu, hasa katika eneo la Matevesi mkoani Arusha, Tanzania. Siku ya Jumamosi, polisi walilazimika kutumia mabomu kuwatawanya wanawake walioandamana kupinga kuzikwa mwili wa mwanamke aliyekutwa ameuawa akiwa uchi wa mnyama, wakishinikiza polisi kutafuta ufumbuzi wa suala hilo. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili. Katika kata ya Matevesi wilayani ya Rumeru mkoani Arusha, kina mama waliingia barabarani kuzuia zoezi la mazishi ya mwili wa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Anna Ngida mwenye umri wa miaka 44 ambaye aliuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kukutwa barabarani ukiwa uchi wa mnyama. Kina mama hawa wanashinikiza jeshi la polisi litoe majibu kwa haraka kuhusiana na matukio ya mauaji yanayoendelea, huku wanaofanya vitendo hivyo wakiwa hawajulikani. Majina yangu naitwa Grace Alexi, ni mkazi wa Kisongo. Kwa sababu sisi wa mama tunakufa na hakuna mtu anayetutetea. Mwanamke anakutwa amenyongwa asubuhi, serikali tuambia kaeni kimya, tunafanya uchunguzi, tunalifuatia, tunalijua. Mnalijua mpaka lini?
kwa jina naitwa Salma Kaluru. Huyu ni mama wa tisa anakufa. Leo hii tumeandamana lakini bado mapolisi wamekuja. Mimi hapa nimepigwa kirungu. Sio kwamba na act, ni kwamba nina hasira na uchungu juu ya mwanamke mwenzangu aliyokufa. Kweli tumekasirika. Ikibidi ifike kwa rais. Mimi naitwa mama Andrea na kanga na mtoni ya chini. Mimi nimeshuhudia vifo vya watu wawili hapo mtaani kwetu na majibu hatupati. Hatuoni walifu wamekamatwa, tunajua kwamba mtu amehakamatwa amehukumiwa kwa sababu ya makosa haya hata siku moja. Kwa mujibu wa mashuhuda na wakazi wa kata ya Mateves, watu wanaouawa zaidi ni wanawake, huku matukio hayo yakiendelea kuleta hofu. Ni nini hasa nia ya wauaji na kwa nini hawakamatwi? Jeshi la polisi mkoani Arusha linasisitiza kwamba linaendelea kufanya uchunguzi wa matukio hayo na watu wanatakiwa kuondoa hofu na kushirikiana na jeshi hilo kutoa taarifa ambazo zitasaidia kuatia hatiani watu wanaofanya vitendo hivyo. Salumu Hamduni ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha. Serikali tumesikia, hatutakaa kimya. Tukio hili la mauaji ya ndugu yetu, dada yetu Ana, tayari tulishaanza kufanya uchunguzi, lakini matukio mengine ya nyuma na yenyewe pia yako katika utaratibu wa uchunguzi. Mtatuia radhi kwa matumizi ya nguvu ambayo yametumika. Niliwaasa ndugu zangu waliokuwa wamekusanyika pale kwamba wanayo madai ya msingi, lakini njia wanayoitumia sio sahihi. Pamoja na kwamba serikali inaendelea kusisitiza kwamba wahalifu wanatoka miongoni mwa jamii, lakini wananchi wenyewe wanasema serikali haijalichukulia swala hili kwa uzito unaotakiwa. Veronica Natalis, DW, Arusha. Zaidi ya watu 5,000 wametiwa mbaroni na polisi katika maandamano ya nchini kote Urusi ya kudai kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny. Yusra Buahid na zaidi katika ripoti ifuatayo. Idadi ya waliokamatwa mwishoni mwa wiki hii imeongezeka kwa takriban watu 1,000 ikilinganishwa na wiki iliyopita. Watu zaidi ya 1,500 wamekamatwa jana pekee mjini Moscow na polisi kufunga mji mzima ikiwa inajaribu kunyamazisha maandamano ya kudai kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Mke wa Navalny, Yulia, ni miongoni mwa waliowekwa kizuizini mjini Moscow baada ya kuweka picha yake kwenye Instagram inayomuonyesha barabarani akiandamana. Aliachiliwa jana usiku baada ya kushikiliwa kwa saa kadhaa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, anapaswa kufika mahakamani leo kwa kushiriki katika maandamano hayo yaliyofanywa bila ridhaa ya serikali na atakabiliwa na adhabu ya kifungo cha siku kadhaa gerezani. Katika mji wa St. Petersburg, wa pili kwa ukubwa, watu 860 wamekamatwa. Maandamano hayo yameshuhudiwa katika miji mingine 50 ambako waandamanaji wamekamatwa kwa makundi. Mkuu wa sera ya kigeni ya Umoja wa Ulaya, Josep Borrell, amelaani vikali kukamatwa kwa waandamanaji na waandishi wa habari wa Urusi